principality, O God, above each and every dominion. Your name, O Jesus Christ, your name has excelled, Jehovah Lord. I exalt your name this afternoon, O God. Ninakutukuza katika haya madhabahu siku ya leo Bwana, nikiliinua jina lako Jehova. The Bible says that when you shall be lifted up, O Jesus, you shall draw men to yourself. I pray, O God, that you may draw men to yourself this day, O God, because you have been glorified in this altar. You are glorified in our hearts, in our spirit, O God, in our minds, in everything within us, O God. Everything within us glorifies your name, Jehovah Lord. Everything in me, Jehovah Lord, exalt your name. Everything living thing, O God, everything in my inner being, Jehovah, I dedicate it, O God, to exalt your name and to glorify you in the beauty of your holiness, Jehovah. In thy greatness, Jehovah Lord, I exalt your holy name. I glorify you above all, O King of Kings. And I declare that there will never be any other God beside you, O God. We shall not bow down to any idols. We shall not bow down to any other false gods. But we shall only bow down to the Lord God of Israel, the one who reigns forever, the one who created everything by the power of his words. O Lord, we shall exalt you all the days of our lives and worship you as long as we live, O God. I exalt your name, O Jehovah Father. I pray that you may take preeminence, Jehovah Lord, this day. I pray that you may reign, O God, in our minds, O God. I pray that you may create a place in us, O God, that you may rest in us, O King of all the glory. That when your word comes in us, O God, that it may bear 100-fold, O King of Kings, in the mighty name of the Lord. There is no other God, Lord God, that we want to adore. There is no other God, O God, that we would want to worship, O God. Only you, Lord of Zion, only you, Lord, who reigns forever. The Lord of immortality is only you that we worship this day. It's only you that I glorify this day, Jehovah Lord. In the mighty name of the Lord, I give you all the praises and honor, Jehovah Lord. Bwana nakutukuza kwa sababu ya huu wakati ambao umenipa Bwana. Ninajua ya kwamba sio kwa juhudi yangu Bwana, sio kwa uwezo wangu Jehova, sio kwa nguvu zangu Jehova, mbali ni kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Ipo nimesimama katika madhabahu yako siku ya leo. Ninakuomba ukaweza kunitumia kama chombo chako Bwana. Tumia mawazo yangu, tumia kinywa changu Bwana, tumia roho yangu Mungu wa rehema. Lolote ambalo utakaloweza kunena Bwana, ninaomba likaweza kutimiza ahadi lako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza wewe Bwana, ninakuinua na nakuheshimu kwa ajili wewe ni mfalme na hakuna kama wewe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Praise be to the name of the Lord. Viewers, siku ya leo Bwana Yesu asifiwe. Uko katika Theophilus TV katika show ya Theegi wa Njaba na mimi Pastor Ngechu David, na nimeokoka jioni ya leo. Yesu ni Bwana katika maisha yangu, katika roho yangu, katika nafsi yangu. Naendelea kumwambia kwamba nataka ulishi kunilinda na uishi kukua mchungaji wangu kila siku ya maisha yangu, each and every step of my life. I pray that Holy Spirit of God may lead me upon the path of light in the name of the Lord Jesus Christ. Nimebeba msalaba wangu kumfuata Yesu na najua ya kwamba kuna siku ambayo nitamfika karibu na yeye na atanipatia ile ahadi ambayo alioniahidi ile wakati ambapo niliokoka. Kwa hivyo msingi wangu nimeuweka katika Bwana na nimeweka msingi wangu katika wokovu wa Yesu, wa Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So my soul belongs to the Lord God Almighty, and my heart I dedicated it all out unto God in the mighty name of the Lord. Kwa hivyo karibu sana viewers wetu ambao wako pamoja nasi. Najua ya kwamba you are expectant this day, unangoja kutoka kwa Bwana. Najua ya kwamba kile ambacho wewe unangoja, that is what the Lord is going to give you. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord will give you relevant to what you're desiring. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndo Mungu wetu anakuanga. The Lord shall never give you anything that you don't desire. Mungu hata kupatia ile kitu ambayo wewe utamani. Atakupatia relevant na your level of maturity and relevant to the desire of your own heart. So kama wewe mwenyewe una expect kitu kidogo siku ya leo, that is what the Lord is going to feed. Kama wewe umekuja na kikombe, hiyo ndo Mungu ataweza kujaza. Kama umekuja na jug, Mungu atajaza hiyo jug. Na kama umekuja na ngunia kubwa, kama umekuja na sufuria kubwa, the same level that you are thirsty of God, that's the same level that the Lord is going to feed you. So may the Lord bless you so much. Tunapoendelea na najua ya kwamba tutabarikiwa. Last time tulikuwa tukiongea about anxiety na depression,
na tukakuja kujua kwamba hizi ni vitu ambazo zinakuwa triggered wakati mtu anapokuwa na kujali kwingi katika maisha yake. So wakati wewe mwenyewe unaenda kwa safari yako alafu umejiwekea mzigo wako na umeshindwa kupatia Mungu mzigo wako, what happens is that kuna wakati itafika na utalemewa na huo mzigo. Hauwezi beba mzigo milele. Hauwezi ishi kujibebea mzigo. Kuna wakati itafika, kwa sababu Mungu akikuumba alikuwa amekuumba ili wewe mwenyewe usiweze kuwork bila yeye. You cannot work without the Holy Spirit of God. You cannot work without God. Mungu anaweza ishi bila wewe. Because even before you were born, Mungu alikuwa, and he used to live. The Bible says that he was there even from the beginning. The Spirit of God was hovering over the waters. But wewe mwenyewe ni kuzaliwa, ulizaliwa na ukapata mambo ikiwa vinye iko. So there is no way you can edit anything that is right now. There is no way unaweza badilisha kitu ambayo iko katika katiba ya Mungu. In the policy of God, nothing is going to change. So tukaona ya kwamba wakati mtu anapojaribu kuishi katika njia zake, yeye mwenyewe ndio hujaribu kukaa kama ana edit the policies of God. Na wakati unajaribu kuedit policies za Mungu, because God is a king, he's not a president. He's a king, and the Bible says that the king's word is supreme. Whatever the king says is supreme. That Kenya kyote anasema, the Bible says, tulisoma in the book of Ecclesiastes 8:3, that where the word of the king is, there is power, because the king's word is supreme. So wakati yenye mtu huaga anajaribu kuedit Mungu ama kujaribu kuishi vile Mungu hakumweka kwa hii dunia kuishi, ndo mwanadamu anajaribu kustruggle. You struggle a lot. Unajipata unajaribu kitu na succeed, because you are not under the policy that God appointed you to be under. You are living as per your own path. Tukasoma Biblia in the book of Psalms, ikasema a backslider in heart is filled of his own ways. Ya kwamba unaweza kuwa umejaa njia zako. Na wakati umejaa njia zako, wewe mwenyewe mahali penye unaelekea mahali penye hata hujui, because you cannot foresee. You're not the Spirit of God who sees the future even before it comes. So wewe mwenyewe you are mortal. Na the reason you cannot be omnipresent, the reason huwezi kuwa mahali pawili at the same time. Lazima ukuwe mahali pamoja at each and every time. Na the reason uko mahali pamoja and every time, that shows that wewe mwenyewe uko limited kwa opportunities. That means that season inaweza kupita, time inaweza kupita, unaweza pitwa na msimu wako wa baraka, because you're omnipresent. There is no way you can be every praise at every time. So unless you compose yourself to be in the position that God wants you to be, utajipata kila time una rag kwa ile position yenye wewe mwenyewe haufai. Because one thing I need to make you understand is that wakati Mungu alikuumba na akakutengenezea maisha. He gave you a manual, the scripture, the word of God. Kama vile TV huaga inanunuliwa na remote. Wakati ulikuja kwa hii dunia, you were given a manual, that is the word of God, so that you can relate yourself with this word of God. Na wakati unapokosa kujialign na hili neno, wakati unapoiangalia ukose kujiona, there is nothing you can fulfill in the spiritual world. That is why unapataga watu wanapata depression, wanapata stress na anxiety. Mtu wakati amepata hizo vitu anaenda kutafuta solace kwa vitu zingine kama pombe. Unajipata umekunywa, wakati unaenda kukunywa unacheki pombe hata haikutoshi. Unajipata yenyewe umeenda ukapiga moshi 2-3. Unajipata wewe ni addict sasa wa bangi, kuvuta bangi. Unaendelea hivyo, unapata hata bangi hata kishiki. So unaona yenyewe unaenda kwa hiyo level nyingine ya kishash. Unashikisha shash, unaona bado hata ishiki, unaingia kwa DB heroin, unatumia heroin unaishiki, unaanza kutumia Artane na Cosmos na nini. So unajipata the end of the matter is you are going to lose, because at every given time, hiyo time yote utakuwa unafanya hizo vitu, utakuwa una waste. And one thing I want you to know is that you do not waste time, but you waste your destiny, because time itaishi kukua. Until the end of it, itaishi kukua. Hata ukikufa, time bado itakuwa ina run, itakuwa bado ina tick. Hakuna time itaacha kutik. The only thing that is limited is you. You are limited to opportunities, and you are limited because you don't follow the course of time. Saa hii mtu anaweza jiambia ndio mimi sijaokoka, na mimi mwenyewe niko kwa base nikoshikisha Njaba, lakini yeye anajiambia mimi yeye nataka kuokoka siku moja. But hiyo time unasema utaokoka siku moja, unajipata wiki imeisha, unajipata wiki nyingine imeisha, unajipata mwezi imeisha, unajipata mwaka imeisha, unajipata miaka 5 imeisha, na miaka 10 hata inawezaisha kama bado hujaikanyanga step yoyote. Because you do not waste time, you waste your destiny. Time always keep ticking. Another baby is born each and every minute. Kila siku kunazaliwa mtoto mpya. Every day another baby is born.
but you yourself, you're getting older as time goes by. So wakati wewe mwenyewe umekosa kualign kwa njia za Mungu, one thing that happens is that the only thing that stands between you and the grave is time. Na hiyo ndio uwaga una consume. That is why the scripture says that redeem time because the days are evil. Redeem time because the days are evil. The days that we are living are evil days. Ni siku ambazo zina maovu mingi sana. Ukitembea huku na barabara utapata mambo mingi sana ambazo hazialign na Mungu. Siku hizi kuna vitu mingi sana ambazo watu wanafanya. A lot of wickedness is going on. And I want to clarify this. There is a difference between sin and wickedness. Because sin is when you sin, is when you come, it happened in the Garden of Eden. But wickedness, it's the plot of evil, witchcraft, ambayo inaendeleaga in our atmosphere, in our zones, mahali popote tunaishi. There are a lot of wicked things that are happening. Mwanaume kupendana na mwanaume mwingine na wanaoana, that is not just sins, that is wickedness. Wicked. The name wicked ilisikika mara ya kwanza in the book of Exodus, Genesis chapter 6. When the sons of God went into the daughters of men, wickedness was born. Wickedness. Dhambi zingine ambazo si za kawaida zinatendeka siku hizi. Kama msichana anazalia kwa sababu ya kuachwa na msichana mwingine, that is wicked. That is not even close to godliness. It is so far away from godliness. You see dhambi ya kawaida. That is beyond the level or the graph of sin. So unapata we are surrounded by so great a multitude of wickedness. Tutafanyaje ili ndio tuweze kufikisha kile ambacho Mungu anataka tutimize? Time is against us. There is no time. Because kila siku another baby is born. Each and every day unakaribia kwa kaburi. Each and every day unaendelea kuzeeka. Each and every day mtoto mwingine anazaliwa. Each and every day mayouth wanakufa. Each and every day tunazika wengine. Each and every day mtu mwingine anakuwa recruited kwa gang na wizi. Each and every day kuna mtoto mwenye anapigwa risasi anakufa. Each and every day kuna mtoto mwenye anamerepiwa. Each and every day evil is continuing to increase. Then unafaa kujiuliza swali, what is the purpose that the Lord brought you here for? If hizo vitu zote zina happen around wewe, then what are you supposed to do? What do you have to do? What are you supposed to be doing right now? Wakati mtu anakosa kujijua, a lot of things happen. Is that wewe mwenyewe unaishige maisha venye wewe mwenyewe unafikiria na kichwa yako. A time is going to come that opportunity zenye Mungu alikuwa amekupatia na ile timing alikuwa ameiweka zitakupita. What are you going to do afterwards? Utafanyaje? Wakati time yenye Mungu alikuwa amekupatia kurepent itaisha, what are you going to do? Wewe endelea tu kusema ati mimi nitaokoka kesho, sijajitayarisha saa hizi. Hakuna mtu mwenye acha nikwambie, ukisema ati utaokoka kesho, hiyo tu demon yenye inakuambia ukoke kesho, bado kesho itakuja. Utaiambiaje kesho? Kwa sababu kesho itafika. There is one thing my mom used to tell me when I was young. Alikuwa ananiambia acha nikuambie kitu. Mtu mwenye huaga anadanganywa anakuwa na wakati kuliko mtu mwenye anadanganyana. Because wewe utadanganya na time yako ya kudanganya itaisha. But who is losing? Wakati unapoambiwa okoka vizuri, wacha wokovu wa kuregea. Wakati unapoambiwa hivyo and then you think that you have a lot of time. Unafikiria kwa sababu unakuja kanisa na unakaa chini na unasikiza neno la Mungu, you think that you have the benefit of time. You think that you are still young. A day is coming that utaanza kuona ushaanza kupata wrinkles kwa uso. A day itakam utaanza kuona umetokea ndevu na ndevu zimeanza kutokea za white. A day itakam wale watoto wenye wewe mwenyewe wakati wenye ulikuwa form 4 walikuwa wanazaliwa, utaanza kuona wakioa na bado hujai hata okoka. A time will come that utakuwa unapatia wasee story. Unawaambia nikiwa kijana, mimi ndo nilikuwa nachafua meza mbaya sana. Nilikuwa nakanyaga crate ya pombe. Wakati nilikuwa young, mimi ndo nilikuwa nasema nilikuwa nacheza ball kwa timu fulani. Unaanza kuoneshana picha. Sasa hiyo time ilishapita. That season Mungu alikuwa ameiweka ndo kubless, lakini you were not connected to the times of God. Kwa sababu ulikuwa unasema I still have time. Paul akisema redeem time because the days are evil. He knew that the most precious possession unaweza pata kwa hii dunia is something called time. Time ni kitu moja ambayo haiwezi rudi nyuma. It waits for no king.
So wakati unafikiria uko na time mingi sana ya kujibamba kidogo, cha kwanza nende bash moja mbili, kwanza ni jibambe, hiyo time haitairudi tena. Saa hizi wewe ni mzee kuliko venye ulikuwa jana. Next week utakuwa 1 week older. Next year time kaa hii, you will be 1 year older. Time keep ticking, another baby is born. Wakati itafika 5 years, utakuwa angalia back hizo miaka 5 kujiuliza ni nini nimefanya kwa hizo miaka 5. Hiyo mwaka imepita mpaka saa hii, what have you done that is productive, that you can bring on the table and the king can bless you? What have you done? Kwa hizo miaka zimepita kutoka umalize high school, ni nini umefanya ambao unaona hivi ya kwamba mimi nimefanya hii? Do you have a plan concerning what you want to do tomorrow? Do you have a future? Have you written your vision on a tablet where a person who is running can view and see it? Uko na plan gani ya kesho? Because time keep ticking, another baby is born. Ama unasema utakula jaba tu leo na ukule tu kesho? Ama unasema ka December kwanza kaishe, tuanze fresh January na Mungu, na January ikianza day 1 ndio unaenda kuchomoa lock kwa sababu ulela jana ukuwa tei kwa maji? What are you going to do? Time keep ticking, another baby is born. The only thing that stands against you, between you and the grave, is time. Ni nini uko nayo una plan kufanyia Mungu wakati yenye wewe mwenyewe utakuwa 1 year older kutoka saa hii? It doesn't matter ile time yenye umewaste. One thing I want to assure you is that there is no condemnation to you. But one thing that I bring to you is the limelight, that as long as you're listening to the sound of my voice, there is hope for you that you can still catch up to what the Lord wants you to do. Unajua, nimeona watu wengi sana wenye wanakuwa stubborn sana ni wale watu ambao wametoka high school. Kwa sababu reality bado haijawahit. Hawaja explore life vizuri, wakaona mambo venye inakuaga 3D. Bado wanataka kuonja tu vitu. Wacha nikuambie, nilikuwa hapo. I was there. Nikimaliza form 4. Mimi ndo nilikuwa kusema, nilikuwa nuza hadi pombe shule. Nilikuwa kusema. But I'm telling you, right now, wakati nakuambia hivi, nakuambia unaweza waste time yako, ujipate waste 20 years of your lifetime. Ndo reality inakuhit ukiwa 40 years. Si ajabu. Ako ka slavery kenye kamekushika. Ako kakajaba, ako kenye lazima uende kila siku. Au ka slavery yako, hako ndo kana kuoga in the ukisoma about the prodigal son. Yeye mwenyewe wakati alikuwa nakula na nguruwe, Bible inasema ati yeye mwenyewe there is something that he loved to feed his heart with ya Kikuyu inasemaga na makoro mamukarafi. There is something specific in those food that he was eating that he loved. There is a certain slavery that inakuwa imeshika kila mtu. Yangu najua ilikuwa gani? Kwa sababu nilikuwa experiment kila kitu kwa hii dunia. And then venye nilikuwa napanda hizo levels, the more nilikuwa napanda kwa grades zingine. Ninatoka bado kwa sigara, ninaingia bado kwa bangi, ninatoka kwa bangi, ninaingia bado kwa shash, kutoka kwa shash naingia dibi, unaingia dibi, the more unaendelea ukipanda hizo realm, the more unaendeleanga kuona yenyewe kuna ulevi ingine new level yenye unapandaga. And the more wewe unaendelea kukua na huyu ulevi ya new level, the more unaendeleaga ku lose yourself. The more brain yako inaendeleaga kurudi nyuma. Kwa sababu drugs huwa zina slow down the brain processing of a person. Zina eat your time. The devil is about it's against your time. Shetani anataka kuconsume time yako. Sasa wewe uko youth, sasa ndio yuko most productive. Wakati utafikisha miaka 40, miaka 50, hautaweza kusimama hivi kuhubiria mayouth wakusikie. Watakuona kwamba wewe mzai toka hapa. Wewe ulikuwa na wakati wako, si ulijibamba? Hata si tuache tujibambe. Lakini ukiwa kijana saa hii, ukiwa unaenda kuambia vijana wengine that the Lord can save and redeem a soul, you are standing firm with your word, then the Lord, the Holy Spirit of God put a seal on those words and you're living with a destiny. Time keep ticking, another baby is born. Kesho utakuwa 1 day older. Hiyo wiki ingine utakuwa another week older. What are you going to do wakati yenye utafikisha 40 years ama 50 years? Wewe kijana unajiona sai wewe ndio mhandisi sana. Utafanya aje time yenye utaona ushaanza kumea ndevu za white zishaanza kutoka? Kwa sababu simba unajua watu wenye wanatumiaga drugs huzeeka haraka sana.
Kama kuna kitu unatumiaga, mtu uzeeka haraka sana. The more you waste yourself in sin, the more something dies in you. Something that pulls you to the stronghold of God dies in you. Unaendelea kurudi nyuma kila siku. Brain yako inaendelea kuprocess pole pole nyuma. Na unajua the more mtu anazeeka, the more brain yake yuendelea kukua slow, kwa processing. Thus unapata ule mtu mzee kabisa, reasoning yake inakuwa iko down. Kwa sababu time yenye mtu anazeeka, something leaves from you. Kama ulikuwa mtu mwenye yeye ni energetic, ulikuwa mtu mwenye yeye mwenyewe unajua ku crack jokes, watu wanacheka. Ulikuwa mahali penye wewe mwenyewe huaga unachangamsha mbogi. Sasa unajipata saa hii ushaanza kuzeeka, hizo materials zinaanza kulose, zinaanza kupotea. There is a very great precious possession when you are a youth. Something so precious. Na ndio maana shetani anakuwa against the youth. Shetani anakuwa anataka tu kutarget youth because he knows the ability that is in you when you are a youth. Anajua ile time yenye wewe mwenyewe umepewa na Mungu ya kukuwa more productive, itakuwa productive time yenye wewe ni youth. Wakati utatoka kukuwa wewe ni teenager, ukiingia level nyingine ya kukuwa wewe ni mzazi, there are things that utatamani kufanya zenye ungefanya kitambo lakini hukuzifanya. Endo upate mtu mzee saa hizi mwenyewe anaendelea tu kukula chavis na ni mzee na akona 70 years. Endo muulize kama angeza rudi kijana anaweza fanya aje? The one stress yenye wanakuwa nao ni wakati wao wenyewe wameenda kutisha mapension, wanaona ashaenda kuretire, wanaanza kupatwa na depression because life yake yote hakuna productivity yoyote aligive. Hakuishi na plan ya maisha yake. Hakuweza kupangia maisha yake kutoka A hadi Z. Yeye mwenyewe alienda kujiingisha kwa mafegi. Pesa yote yenye anapata, hesabu ya kwanza lazima kwanza ni buy pako ya sport. Kila siku ana buy pako mzima kila siku. Hiyo addiction inaendeleaga hivyo, inaacha kuwa pako moja, inaanza kuwa pako mbili na pako tatu. Unajipata the more you're doing it, the more your time is being consumed. Kuna mtu niko naye rafiki yangu, ni mzae ako na miaka 50 na bado kautumwa ka slavery kafegi bado kamemshika. Anajaribu, anatamani kama anaweza acha, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ameitumia miaka mingi sana, ishafika level ya kukua habit, anashindwa kuacha. Now time is still ticking. The more time inaenda, the more anakaribia kwa kaburi. The only thing that stands between you and the grave is time. And time keep ticking. Time hairudingi nyuma. Wewe mwenyewe ni ujirealize. The Bible says that when the prodigal son came back to his own senses, he said to himself that I will return to my father. Because he knew that he had wasted a lot of time. Kwa raha za dunia zenye hata hakuna faida yote zilimletea. Hapo ndo mahali zinaelekezeanga mtu. Buda, endelea kuvuta bangi kabisa. Endelea tu kutumia hizo vitu kabisa. Let me tell you one thing. Kuna time itafika, utajirealize na utawish kama unaweza turn back time kutoka starting point uanze safari tena. Watu wengi sana wanakuwa na hizo regrets, wana develop stress na depression because they did not live with a purpose. They live for themselves. They did not live for others. Yeye mwenyewe hakujali anyone else. Hakujali hata familia yake, kwa sababu akishika pesa kitu ya kwanza lazima achomoe lock, na akichomoa lock ni hivyo. Pesa yote yenye alikuwa ameweka kwa mfuko amesema ati atabai nini na nini, ajipata hata hakuna kitu amebai. Time keep ticking, another baby is born. Wakati unakunywa saa hizi, kuna kijana tulianza kunywa na yeye, mimi hata ndo nilimfundisha, mpaka saa hizi bado anakunywa pombe. Nikijaribu kumuongelesha ananiambia ati pombe haikuumbiwa watu wengine, iliumbwa yeye, ati hajamaliza tanki yake. Nikaomba kijana, endelea tu hivyo. Umeona wale watu wote wenye pombe imepeleka kwa kaburi? Ni watu wangapi wamekufa kwa sababu ya pombe? Ni watu wangapi wamekufa na lung cancer kwa sababu ya kuvuta fegi? Ni watu wangapi wamekufa na blood pressure kwa sababu ya kutumia chavis? Ni watu wangapi wamefia tu kwa sababu ya kutumia ndom? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi saa hizi wana spend time yao kwenda hapa prison, kwenda kudungwa mat juu wameshindwa kuacha heroin? Ni watu wangapi saa hii? Anauliza kama angeza kuwa soba tu kama wewe,
Juu uso ilishaharibika, macho ikazeeka, kila kitu yake ikazeeka kabisa. Anawishikana as a return time back, aweze kurecover ile time yenye amewaste. Na wewe uko hapo unadhani wewe ni mjanja sana, ukienda kujingisha kwa mandom na kwenda kujingisha kwa madawa. Let me tell you one thing, kuna time itafika reality wakati itakuhit, haijakuhit vizuri. Reality wakati ina hit mtu, hapo ndo depression huaga inakushikia, because time umewaste yote na haiwezi rudi nyuma. Ukianza kutumia kapombe mara za kwanza, mtu ubambika sana, unaweza kuona nikao uko above the whole world. Wewe ndo kusema. Wakati unaendelea hivyo, kwa wiki kapili, kwa wiki katatu, tumacho tunaendelea hivyo kukua red. Endelea hivyo hivyo, naendelea hivyo. Wakati umekosa madoo, wakati una mkwanja, unapata mambogi yako mseko na soo, wao mnasema acha tuende kwanza tukukunywa chang'aa. Mnaenda mnapiga chang'aa zenu, maana mnazoea kukunywa chang'aa. Ukikunywa chang'aa, lips zako zinaanza kuchomeka, sura yako inaanza kuzeeka, unajipata mwili yako imeanza kukonda. Wakati una doo ya kukunywa chang'aa, uko na kachwani, unaendea Njaba. Wenda Njaba unakesha siku mzima, haujalala, macho imekondoka hivi, juu ukiwa Njaba huwezi lala. Ukitumia hivyo for 1 year, enda uangalie ile picha yenye ulikuwa umepigwa before uanze kutumia, na ile picha yenye wewe mwenyewe umepigwa lately wakati unatumia, you'll tell the difference. Kuna mtu tulikuwa na yeye, akaniambia yeye ameokoka, lakini bangi haezi acha, kwa sababu hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia mtu aache bangi. But ukiangalia huyo mtu kwa maisha yake, ukiangalia brain yake, unaona processing yake ndio anaelewa mambo, akona knowledge ndio, but he doesn't have the wisdom to direct him to use that knowledge. Wajipata time bado inaenda, hakuna matunda yote unapata katika maisha yako. Jesus alisema, you shall know them by their fruits. According to the fruits of your labor, that is what shall make us know who you really are. Because a time is coming that wewe mwenyewe kikosa kujirealize sahi, a time will come. Time keep ticking, another baby is born. Na ndo maana Paul alikuwa anasema that redeem time, because the days are evil. Kwa sababu zile vitu zinafanya wewe ukose kwenda kwa the cross of Jesus. Hizo vitu zinafanya wewe mwenyewe usiokoke sahi, because unaona kuokoka ni ufala. Kwa sababu mtu akiokoka utapatana naye akiwa na taxin, hautapatana naye na njugu, hautampata na kajingjong. Mtu akiokoka utampata kana staga kwa barabara. Unafikiria si mtu akiwa ameokoka ni mjinga sana, venye yeye mwenyewe hajui test ya pombe. I know, najua test ya pombe, najua test ya bangi ni kusema nini, najua test ya heroin ni kusema nini, najua test ya cosmos ni kusema nini, najua hizo drugs venye mtu kufeel wakati anatumia. I know that, I've been there, I've done it. So wakati wewe mwenyewe kama umeanza kujiintroduce, wacha nikuambie, there is nothing productive in them. Mtu kunywa hizo vitu, unakunywa pombe, unasikia uko stimulated, ka steam hako kanapanda, unaanza kusikia raha. Lakini wacha nikuambie kitu moja, a day will come that utaangalia nyuma hivi na utaweza kuregret kwa nini uliwaste time yote. Kuna mtu nilipatana yeye akaniambia, I wish kana as a time nyuma. Juu sasa niko 56 years old, bado alikuwa mlevi. Akaniambia mimi naweza taka sana kuokoka, lakini hata sasa nikiokoka naokoka nifanye aje? Sasa mimi ni mzee, sina hata nguvu. Nini ninaweza fanya? Nikamwambia the Lord still loves you just the way you are, and the Lord cares for you. Usitake kuishi kama hujatimiza kile Mungu alikuleta kutimiza. Kaa chini, calculate your life, calculate zile risk zote zenye zinaweza kuwa mbele yako wewe ukianza kutumia hizo stuff. Wakati unatumia bangi, hauwezi takata bibi yako ajue unatumia bangi. Why? Because it is gross. Si kitu noble, si kitu ya heshima, si kitu inaweza fanya mtu yote ya kuheshimu. Wakati unatumia tufegi, unajiona wewe mwenyewe ndo kusema. Si kitu hata unaweza simama ukuwe proud nayo. Wakati unakata maji, wewe uko pale, wewe ndio umechafua meza hiyo wiki. Si hata ni kitu unaweza simamisha uambie watoto wako ukizeeka that mimi ndo nilikuwa nachafua meza. It is not noble at all. Kitu wenye hauwezi kalisha watoto wako chini uambie kuhusu, wachana nayo. Kitu wenye hauwezi taka watoto wako wafanye wakati watakuwa kama wewe, usifanye. Because whatever you're doing right now with the time that the Lord has given you, hiyo kitu
itakuja kuzaa mazao baadaye. Na utakuja kuregret, Buddha. Utaregret tu kama mimi. I've wasted a long time in my past. Kama mimi ningejirealize kitambo, right now maybe ningekuwa a great man mwenye anajulikana dunia mzima. But I wasted my life with drugs and those kind of things. Sahi lazima uanze kutoka scratch. Because when you realize yourself, the only thing you have to do is to go back to the drawing board. Mungu aanze na wewe kutoka scratch. God is a king and he works with policies. God does not bypass his policy. Haezi bypass policy yako ati sababu wewe umetoka kwa familia mabombe. God haezi bypass policy yako ati kwa sababu wewe mwenyewe unajiona wewe ni mahandi, wewe mwenyewe uko na nguvu. Haezi. Nimeona watu wa handsome wakizikwa. Nimeona wasichana wasopu sana wakizikwa 6 feet deep. Nimeona wakililiwa. Nimeona wakiacha wazazi wao, wasichana wadogo, kwa sababu ya kutumia hizo stuff. Nimeona wakidungwa mavisu, wakiacha kwa barabara kama wamelewa, wananyang'anywa na wametoka kulewa. Nimeona hizo stuff. Nimeona watu wa young wakilose life zao kwa sababu mahali penye walipatikana si mahali penye panafaa. Shetani huaga anakupatia ka addiction ndo kakuweke kwa position yenye yeye mwenyewe anaweza kumalizia. He knows that yeye mwenyewe hana authority ya kukuja kukuua once, lakini atafanya wewe mwenyewe ualign kwa ile njia broad yenye Yesu alituambia kuhusu. Na kwa hiyo broad way hakuna grace ya Mungu ya kukuprotect. God is a king, he works with policies. The Lord loves you, but let me tell you one thing, if you don't align yourself with his path, there is no way the Lord is going to be with you. Macho ya Mungu huanga inatafuta mtu mtakatifu ndio ikaweze kumbariki. Wewe sasa uko club saa hizi, unakata maji na uko na dhao tu kwa mfuko. Hata hiyo dhao hujui utapata pesa wapi ingine hata ya kulipata nyumba. Wewe jiulize, you are still wasting yourself with the little that you have. Yaani unajipata hata ukishikata kitu ya kwanza unafikirianga ni kumochoa. So unajipata hata time yenye unapata pesa mingi, the first stage yenye unaendaga ni kwa klabu. I was like there, I was like I was there. I've done it. I know what it feels. Najua venye mtu anasikiaga. Unadhani ni stimulation peke yake unatafuta, lakini unakuaga ukitafuta kitu inaitwa addiction and slavery. Slavery yenye wewe mwenyewe hautaweza kuturn back time, kurecover ile loss yenye wewe mwenyewe umelose. Ile miaka yote utakuwa waste, hakuna venye utaweza kurecover. Redeem time because the days are evil. Time keeps ticking, another baby is born. The Lord God Almighty akona plan na maisha yako. Saa hizi ukishinda ukisema ati kesho, hata hiyo kesho bado shetani atakaa mtu na utasema tu kesho nyingine. The spirit that is telling you tomorrow, that spirit, if you don't put it to death today, there is no way you can ever put it to death. Bwana asifiwe sana. Nafurahia Mungu sana kwa sababu ya huu wakati. And I know that kama unanisikiza, if your heart is contrite and you would desire to change and to live according to the path of God, there is a possibility that the Lord can redeem you and place you back to the path of light. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na ni moderator anasema you don't waste time. Anasema you waste yourself. Yes, you waste yourself. Nimo, God bless you so much. Thank you so much. Stanley Monye, God bless you so much. Tabitha Margaret anasema all pleasures will pass, the word of God remains. That is the verdict. Hata hizo pombe unakunywa, kuna watu wenye walikuwa na walikata maji na season yao ikaisha. Guka yako walikuwa na pia yeye maybe alikuwa nakata maji. Saizi yako wapi akate maji? Kuna kijana alikufa 2 weeks ago, alikuwa rafiki yangu na alikuwa apenda sana ukata maji. Sasa yako wapi? Pombe ilikuwa inafanya asiokoke. Sasa yako wapi? That is what happens. All pressures will pass away, but the word of God remains. Nimunaritu nasema God help us to number our days. That's what the scripture says. The greatest loss is wasted time. God help us, because when time passes, it never comes back. Haiwezi rudi tena. Time ikishapita ni hivyo. Kama saa hii jana haitairudi. Na kuna time leo ilikuwaga 2 years to come. Kuna time leo ilikuwaga 10 years to come. Ilikuwa future leo. Kuna generations zenye walikuwa nasema that wanajua vizuri hawataifikisha 2023 December kama sisi.
Hiyo generation ilipass, kukakam generation nyingine ikapass. Sasa tuko kwa hii generation na haitaishi, itaisha tu. Waithera Njoro anasema oi Ngai tuigwetha, Mungu atuhurumie. Thank you so much David. George Kiari anasema the capability in youth is what God needs in his kingdom. That is for sure. Because one thing I must tell you, that kuna vitu venye youth anaweza fanya venye mzae wako haezi fanya. Kuna zile vitu unaweza fanya that mzae wako haezi fanya. Kwa sababu gani? Because the time that you're supposed to be more productive is when you are a youth. But when that time passes, there is no way, there is no possible way that you can turn back time. Uambie Mungu, naomba unifanye nikuwe youth tena ili niweze kuishi venye wewe mwenyewe ulikuwa umepanga. When time passes, it's gone. That's why Paul alikuwa anasema redeem time, because the days are evil. Time keep ticking and another baby is born. When you are a youth, you have the ability to do a lot of things. Na ukizeeka utaweza kuzifanya. May God help us. Cecilia Wachiuri anasema amen. God bless you so much Cecilia. Stanley Monya anasema very painful. God bless us. Amen. God will remember us. God will help us. Wadhira anasema Ephesians 5:16, redeem time because the days are evil. Yes, that is Ephesians chapter 5 verse 16. Thank you so much. Anasema Ephesians 15, redeeming the time because the days are evil. Wadhira gai wega kamweke ogothe karia mwenako. Mahinda maya ni moru. These days are evil. Use your time well because these days are evil. George Kera anasema something you cannot feed to that family. Amen. Kuna wakati nafikaga mtu akishashika so yake 5, kitu ya kwanza yeye anafanya anda kutoa lock. Kwenda kutoa lock na yeye kutoa lock tu hivyo. Hizo pesa zingine hatajua zimeisha aje. Kuna time nilikuwa na group ya watu wameokoka, watu wameacha pombe. And one thing happened. Kuna mmoja alikuwa naokoka vizuri wiki mzima. Sasa hiyo wanafanya kazi kutoka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Akishalipo haezi come fellowship. Baki unapata na Monday, Sunday nayo asubuhi ameamka na marosto mbaya sana. Jua amelala akikunywa pombe. Hana ile ability ya kusema no to all those things of the world. Ability ya kusema no haiko. Time keep ticking. Another baby is born. Only God can restore our wasted time. Yes, God is faithful. And Caroline Binya anasema the bitter truth this generation need to hear. That is it. That is why God raised us, so that we can teach them the path of righteousness and the path of holiness. Caroline Binya, God bless you so much. Tabitha Magren anasema the gospel of repentance inakataa kuwili. God is calling for confession and repentance. There is an everlasting joy in salvation. The light is here. Let's accept it. The light of salvation is here. Because hakuna kitu ambayo inaweza redeem mwanadamu if not the blood of Jesus Christ that can buy you from those sins. There is a difference between salvation and redemption. Redemption ni kununuliwa. Is when Jesus Christ bought you with his own blood, that you may come out of that slavery and that you may become what the Lord of glory brought you to this world to become. Time keep ticking. Another baby is born. So just know the more una waste time, the more unakaribia kwa grave yako. And the more unakaribia kwa grave, the more we mwenyewe zile vitu zenye ungefanya ukiwa myang, the more hizo opportunities zinakutoka moja moja. Sasa ukiwa na miaka 50, hauwezi hubiria. Wewe ni kijana uko na miaka 50. Maybe God alikuwa anataka kutumia uhandsome wako ndio ukaweza kuhubiria wale mavijana wengine na wasichana wengine na wangekusikia. But saa hizi wewe ulijiharibu na pombe na nini. Sasa ushazeeka, hata hakuna mtu anaweza kukutrust. That is why the Lord needs youths. That is why the devil is after youths. Ukienda kwa klabu saa hizi, utapata wale watu wengi saa hii wako kwa klabu wakikata maji ni mayouths. Hauwezi pata wazee wakiwa wengi kwa klabu, hata ukipata ni 2 watatu. Kwa nini hawakunywi pombe saa hii? Kwa nini utaipata mwanamke mzee akikata maji? Unapata wasichana saa hii wa high school, wasichana hadi wa primary school, wasichana wa college unapata anajua kubaimia mizinga, ma Jack Daniel, kwanza wajibambe wa have mabash kwa nyumba. That is what happens when this generation is tapped to those wicked and advices of those knowledge of the world. There is no way the knowledge of God can take control over you. And the more time inaenda, the more unaendelea kukizeeka. Ile glory God alikuwa amekupatia ukue productive nayo ukiwa youth, wakati itaenda, God will never restore that again. Itabidi wewe umearise kwa tu mzae. Ujaribu tu kupreach kwa tu na ile miaka yenye uko nayo. Saa hizi wewe ni myang.
Take that opportunity. Usikubali slide ati kwa sababu unasikia nyewe unataka maji tu kesho peke yake. Hiyo kesho haikuangi kesho. Hiyo kesho inakuaga 1 week. Na hiyo 1 week inakuaga 2 weeks. Hiyo 2 weeks inakuaga mwezi. Shetani anakuambia tumalize ka December vizuri. Hiyo ka December kuna karoho kana kuaga hapo ka krisi. Date 12 na date 24. Wase ukata maji usiku. Hapo ndo wasichana wengi sana they lose their virginities. Wapata wasichana wengi wanakuwa pregnant that specific time. Kwa sababu inakuaga ni katiba fulani ya watu wa Kenya venye anakuaga in that pattern ya wa Kenya that date 12 na date 24 usiku inakuaga ni ya kujibamba. Klabu sayo ndo zinafunguagwa kama zote. Zinafunguagwa hadi che. Paka ukiona date 31st. Watu wengi sana wenye wanakuaga initiated kwa drugs. Hiyo time ni wengi sana. So unajipata wewe mtu mwenye hata hakuwa na slavery yote. Anaasha New Year na ka-altar ka-immorality. Anaasha New Year na ka-altar kakunywa pombe. Ka-altar fulani kwa sababu yeye mwenyewe aliyekewa ka-heroin kwa bangi ya kivuta. Na yeye mwenyewe ikamuingia, akasikia hiyo kitu ni fiti. Kesho akaendea ingine. Sasa ikimaliza mwezi moja, huyo mtu anaenda kubai dibi yake. Na dibi moja ni wanchwani, kadogo tu ka scoop wanchwani. Alafu unajipata hata haitoshi, unatumia kama 6 kwa siku moja. Wewe mwenyewe unajipata unatumia so 9. 900, you need 900 ya heroin peke yake kila siku na hauna job. Inakuharibu sura, inakuharibia maisha, inakufanya unakuwa useless. Time keep ticking, another baby is born. Waithera anasema gaida ithia utuika instrument ugoteithia hamwe na ruciaro rwakwa Rwanda yako. Amen. God bless you so much and your generation. May the Lord be with you and enrich you in his goodness and his mercies be upon us in the mighty name of the Lord. Let us give thanks. Abba Father, in the mighty name of the Lord, we worship you, we honor you this day, we give you glory, honor and adoration. Tunasema ni asante kwa wema wako, fadhili zako, rehema zako Bwana, upendo wako juu ya maisha yetu Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Tunakuomba ukaweza kutusaidia Jehova, tukaweza kuishi kadri na mapenzi yako, tukaweza kutumia wakati ambao umetupa Bwana kadri vile ambavyo unavyotamani Mungu wetu. Tunakuomba Jehova ukaweza kutushika na mkono wako Bwana, ukaweza kuturegesha katika njia ambayo inafaa. Turegeshe Jehova katika njia ya ukweli, njia ya neno lako siku ya leo Bwana, kwa ajili wewe ni mfalme na hakuna kama wewe. Ninakuomba siku ya leo Bwana ukaweza kuokoa watoto wako Bwana. I pray that you may redeem them, oh God. Wale ambao Bwana wameanza kuingia kwa vitu tofauti Bwana, wale ambao wameingia kwa immorality, wale ambao wameingia kwa pombe, wameingia kwa drugs za aina mingi Bwana, ninakuomba Bwana ukaweza kuhurumia siku ya leo, ukaweza kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Upendo wako ni wa milele Bwana, damu yako Bwana bado iko Calvary Jehova, ikitulilia wale wenye dhambi Bwana, ili ukaweza kutuokoa Jehova. Na kuomba ukaweza kuokoa na kuwarejesha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bariki hii show siku ya leo, bariki Theophilus TV, bariki Theophilus Church Bwana, ukaweza kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Hii familia ya Theophilus Bwana online Jehova, ninakuomba ukaweza kuwakumbuka Jehova, ukaweza kuwatenda mema wale ambao katika TV ya Theophilus Bwana, ninaombea baraka zako na neema yako Jehova. I pray for the entire body of Christ this day on this altar Jehovah. May you remember them in the mighty name of the Lord. Those who seek you day and night in the truth and in the spirit, remember them, O King of all the glory, as they cry for the lost nation, as they cry for the lost youth, O God. I pray that you may hear our prayers, O King of all the glory, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Wale ambao hawajaokoka rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba uniokoe dhambi na makosa. Siku ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nipe Roho wako Mtakatifu akuwe mlinzi wangu na akuwe kiongozi wangu, kuwa mchungaji wangu kila siku ya maisha yangu. Shetani, kutoka siku ya leo nimekukana, mimi ni wa Yesu milele daima, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. God bless you so much. Wale ambao tulikuwa pamoja nao
God bless you. God do you good. Ndio nasema then 31st wanaokoka wote after 2 weeks. Wana backslide na kuanga hivyo. George Kira nasema God bless you Pastor David, timely message, may God redeem our youths and enlighten them. God bless you so much Apostle George Kiarie, ni Mundarito, God bless you. God bless you Tabitha Margaret, Mungu atendee mema. Wale ambao wangetaka kutoa tithe zao na offerings, our producer atatuwekea namba katika screen yetu na najua ya kwamba Mungu atakubariki. Hadi tuonane siku ya kesho. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Nyanya ekuga atiriri na ni ugakinya atiri ati thutha wa maundu macio ningaitiriria andu othe roho wakwa, nao ariu anyu na airetu anyu ni makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, onao anake anyu monage cioneki. Guku gwa Theophilus TV nokuo wamukagira tafarira ciothe ciri na kiguni muturire-ini waku. Na riu turakurehera tafarira ya Theegi wa Njaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine Mungu ametupatia siku ya leo thini wa tafarira ya Theegi wa Njaba. Haha tuligaya na kiugo kia Ngai oroho tukamurika ciegi miturire itu na muno makiria we uritwo ni hinya. Mandiko ni muigaga ati kugotwo ni kirumi ni mundu wikaga atia ni mundu uria wihokaga mundu wa guku thi. Do not trust upon man, because man is man and man has his own tendencies. Mundu wathe ni akoragwo ena weaknesses nyingi. Mundu wathe no akwire umuthi no rucio ni agarurire bao akwire undu ungi. No, when you are a pessimist ni ukoragwo ukimenya ati I'm not expecting anything great from these people. Na meciria ma Ngai mekuraya muno na meciria maitu. Mandiko moigaga ati haria ugi witu kinyite ni urimu kwi Ngai. Tondu ugi wake ni ukirite meciria ma mundu wa guku thi. So if we don't rely on his understanding, we are going to fall short of the glory of God. Na tuhota kwa ukinya kuria Ngai endaga tukinye. Wota ukora tondu we do embrace weakness yaku. Do embrace ati we ni urika weakness ka marakara. Hinde Ngai akurehera destiny connector waku. Destiny connector waku nake agakorwo ni mundu utamakaga uri araria. Ahota kwari kiugo we urakare. Umutigira uinuke. Kire Ngai agukuigire ni giakura. Na ngiuga maita maingi hinde twahonoka tuingiro thamaki-ini wa Ngai. Tuikaraga ta mutumia wina ihu. Ndungikora mutumia wina ihu ati kirabu thaa kenda cia utuku ni guthia arathia rwimbo. Ndungimukora ekirite pamu kana agitengera kana agithie na andu kana agithiania na iritu. Athianagia na atumia aria magite ciana kana atumia mena andu take. Ni tondu we mwenyewe kiria akuite ni kiru kia goro ndangihota kwi expose kuria kindu kiu kingituika aborted. Nyitanagira na Pastor David Ngechu o amwambiririo nginyagia wakana wona cihanda thaa kenda cia miaraho.